Masoud alisoma kwa bidii sana. Alipitia changamoto nyingi, lakini hakuwahi kusahau alikotoka. Hatimaye akahitimu na kupata kazi nzuri katika kampuni kubwa. Maisha yake yakaanza kubadilika polepole, lakini kitu cha kwanza alichofanya hakikuwa kununua vitu vya kifahari. Alirudi kijijini kwao. Watu wa kijiji walishangaa kumwona Masoud akirudi akiwa amevaa vizuri na mwenye kujiamini. Aliwakusanya viongozi wa kijiji na kusema, nataka kusaidia kujenga shule mpya hapa. Baadaye alisaidia pia kujenga kisima cha maji safi na kusaidia watoto maskini kupata vifaa vya shule. Siku moja alisimama mbele ya wanafunzi wengi katika shule ile mpya. Kwa sauti yenye hisia alisema, nilianzia hapa hapa kama ninyi. Nilikuwa maskini, nilikuwa na njaa, lakini sikukata tamaa. Wanafunzi walimsikiliza kwa makini. Usikubali mazingira yako ya leo ya kuzuia kufikia ndoto zako za kesho. Mama yake Masoud alikuwa amekaa pembeni akimtazama mwanawe kwa fahari kubwa. Ndoto ya Masoud haikuwa tu kufanikiwa, bali kuwasaidia wengine wafanikiwe pia. Na hapo ndipo simulizi ya kijana aliyepitia tabu nyingi iligeuka kuwa hadithi ya matumaini, uvumilivu na mafanikio.